hii ya kazi ni bili kubwa za maji. Mimi mwenyewe mliponiambia nikadhani kwamba mnanitania. Lakini kwa sababu ni mara ya kwanza nimekaa zaidi ya miezi mitatu Tanga, kwa takribani miaka mitano nimeletewa bili ya mwezi wa 8 364. Sijawahi kulipa bili hii Dar es Salaam. Na kila nikimuuliza rafiki zangu hakuna mtu amewahi kulipa bili hii. Baada ya kuwabana sana Tanga Uwasa wameleta mafundi nyumbani kwangu. Tukazima mabomba yote tukayafunga. Bado mita ilikuwa inazunguka. Wanasema oh kuna tatizo tumeligundua. Kwa hiyo nimewaambia msinipe mimi kwa sababu ni waziri. Mkalitatue kwa wana Tanga wote. Lazima wafanye mabadiliko katika kupunguza kero ya bili kubwa za maji. Ninawaomba sana ndugu zangu, msimchague mtu. Wamekuja haraka haraka kwa sababu nilimtumia waziri mwenzangu bili ya maji akawabana wakaja nyumbani. Nitawapa connection watu wa Tanga. Nitawapa connection na Rais Magufuli. Nitawapa connection na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nitawapa connection na makamu wa rais. Msije mkatupa kura zenu kwa mtu ambaye hana msaada zaidi ya kuongeza wake kila siku baada ya kupata ugonjwa. Meneja anasimama kwenye majukwaa bila aibu kusema oh sijui vifungu vya Qur'ani, hatuwezi Tanga kuongozwa na mwanamke. Na mimi ninawaambia wanatanga, wapi kwenye Qur'ani kumeandikwa mwanamke asiwe mbunge? Wapi kwenye Qur'ani kumeandikwa mwanamke asiwe mbunge? Watu wa Tanga wanataka mtu atakaye tatua kero zao, atakaye aminika na wakubwa wa nchi, atakaye wasikiliza, atakaye waletea maendeleo. Na mtu huyo sio mwingine, ni Umi Ali Mwalimu. Ninawaomba sana tarehe 28 kura zote za ndio kwa Umi Ali Mwalimu.